Orunga biashara weka jamai sokuti ya miawaju kutibuche kutibia STV Twitter redemption evangelical international church Epo aneza kusawa kwa wine Gatusivula mwaka kwa jubile yo Mwenjili ya yomu ya mtukufu Eyale tewa Reverend John Obili yeboa mujia nsambu na hiviri Oro tumai pingiro mwaka nkumi vijia vina isatu Ekwe vye unyo Leta muganda o ukwa noko Neviana bimami vidadi Mwekona metuteme mwaka kuno Oro tegele jevi asovela Umitua leviri nekumi hiviri donka Kido sika na ikonome ya Christe taika wansi Katukulembe la Pastor Johnson kato muanguzi Ida kusika mafuta ya kutule chikoligeru waka kake kamengo Ewali ya gombo lola ikaile Emilia ngodi gula kusawa ikumina hivile doku uncho Elanga tuchivamu kuluna kolo wa sande Kuncho Ngabi wagiriwa TBS Media Trek Brass Band Ne Trek Culture Dancers Toshua.